Katibu mkuu wa CCM Taifa Paul Makonda amewasisitiza sana wananchi kuwa linapotokea jambo la kitaifa kuchangia, kutoa maoni na kujadili katika miezani mbalimbali, wanatakiwa kushiriki na kutoa maamuzi ili pindi mambo yanapotokea za kuharibika siku za usoni, kusitokee na mijadala ya kwamba mtu akalaumu kuwa kiongozi amechukulia maamuzi ambayo si sawa. Hivyo kila mtu ashiriki na kutoa maoni. Subiri mambo yaende vibaya tuseme ya kwamba viongozi wanakosea. Tushiriki sasa katika kutengeneza dira yetu. Kama ambavyo tumesema kwenye upande wa sheria, miswada iwekwe kwa bungeni. Tushiriki sasa kutoa maoni kwa utaratibu wa kibunge. Ili mambo yakienda vizuri ufurahi ya kwamba wewe ni sehemu ya hayo mambo mazuri. Lakini pia kienda vibaya, useme na wewe ulikuwepo na ukashiriki. Usianze kukana na kunyosha mikono na kunyoshia watu vidole, fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi, kumbe na wewe kwa nafasi ya kushiriki.